let's concentrate na nini itatendeka hapa, kwa sababu we are now talking about a future event. Hapa tumese, and we all agree ni riparian land na maji inafurika. Kitu ile inatutatisha ni hiyo maji sasa kukijengwa hapa, si maji hata barabara itakuja ikikuja hivi. Na hii itakuwa, so itakuwa ina flow back kwa protesa. So hata kama tuko na an alternative way, itakuwa pia blocked by the natural flow. Hakujengwi. No, I'm just saying that it was needed because we are looking at it. That is politics and the rule of law. Ni kweli, bwana Waziri. So we have to marry all these two. Whatever we will do, and in any case, there will be a public participation of whatever will be done, isn't it? Going by the law. So please, you are more closer to the other offices of the EMA and those people. Take our sentiment, and when it comes, let's assure that we will not sign that if there will be a proper public participation. Tuliasa hii shida ya hii barabara nyinyi mkiwa na hii mradi. I remember one time I was working in Ngong Hospital. Nilipigiwa simu na community. Tukitegeneza hii barabara that was mlikuwa mnaitwa landing. Wamekuja. We were members of the landing, but the okay. Company was yes. Wamekuja na wamesimamisha watu wetu ambao walikuwa tu wanatutegenezea barabara. Na nikakuja hapa. Na the deal at that time, I can't remember who he was, akaja. Juu ya the same problem. Kwa hivyo, hii maneno hatutuogei wakati mumeusa hii shamba. Ilikuwa hata wakati huo. Niliwakuta hapa. Na I remember wakaniuliza wewe ni nani. I was a very small person as I am. Even today. Kwa hivyo, haijaanza wakati hii. Nini imenunuliwa ni case tumekuwa tuki yeah because hatuna any other access road. Thank you. Sasa si nini nimekataa, mlijaribu kuingia hata mlijaribu kuleta kansala, tukamwambia kansala sende sisi si wageni. Sende walikuwa kansala wa Ngong Town, tukamwambia sisi wageni. Kwa hivyo lakini mimi sikatai, walijaribu hata walijaribu kutupeleka State House. No. Ni kweli kulikuwa na wakati ambao mashamba ilikuwa inapeanwa bila procedure na zingine pia zilikuwa zinafuata procedure. So sisi kama ofisi tutaenda kuangalia documentation na pia tuko na exercise ambayo tunafanya ya riparians. Tutakuwa na mkutano Smith kwa sababu tunataka kufanya mapping ya riparian zote za Ngong Hills. Ndio tuweze kuondoa wale watu ambao wameencroach na turuhusu maji ipite. Sababu tusipotengenezea maji njia saa hii itajitengenezea. Na wakati inapojitengenezea itakuwa pia italeta madhara kwetu. Kwa hivyo sisi kama ofisi tutapata hizi documentation, tutaenda tukae chini tuangalie procedure ambayo ilitumika, alafu waziri ataweza kuleta final conclusion ambayo ni ya ofisi kuhusu mashamba na vile yalivyopeanwa. Lakini mimi nitakuja mapping ya riparian zote za hii mlima ambayo nafikiri ziko 12. Nimesema naitwa Munene na hapa tulikuja 1998. Yetu ni hii barabara. Tusiende sana kusema mataito iwe, you know. Hii barabara, hata tukinunua, tulikuwa tuna, hii barabara za kutoka juu, tulikuwa tunaambiwa zina, they are feeding the ring road. Na ring road tukaambiwa, inaenda hivi, ipige ile kona ni yangu, we share it with this. Hivi. Na nikataka nikitengeneza hii barabara, ni kweli hata mama Mturi akiongea mimi nikinini hiyo nilikuwa nasaidia watu wasaidio, sababu nilipiga hiyo nikapiga hii na nikaleta hii, lakini sababu ya wazee nikakosa kufikisha mwisho. Watu wa tractor tukaagana niongezee pesa, but that is a long story. So ours is here.